Senior Dave TV. Yes, my great people, God is good all the time. And all the time, God is good. And that is nature. Wow. Na bado, yes, mi stawai acha kusema hivyo kwa sababu kwenye amenitoa ni bali sana. Niko hapa na Mr. Roya, ambaye tumeenda kuona Mr. Mark. Umesema ni wapi? Ugo, ugo. Mr. Roya, mkiwa na Mr. Chief? Yes. Yo, Mike, enu hapo. Umesema ni wapi? Uko wakitaka uko. Okay, there's no problem. Si tutaenda uko, there will be no problem. Kweni mimi mnanijaribu. There's no problem. Kuna mtu anakujaribu. Wewe ukinionyesha njia, mimi sijui. Sasa maana ya kuficha ni sawa? Atazeke. You mean ateseke? Yeah, ateseke. That's not fair. Chale, alijiona mtu jasiri. Juhu sahi unaenda kupata pesa? Si utamrelease vizuri kwa roho yako? Lazima ni mrelease vizuri. Hmm? Tamuachile uhuru. Kwa roho yako. Sawa, wacha tuende tuone. Mimi sina neno. Na nataka tu hiyo mambo iishe. Na mpatane mkule nyama pamoja. Hata sisi utatununulia kanyama. Mambo ikiwa mzuri, najua lazima. Yeah. Ama pia nyama tukikula tutakuwa kama tutafanyia mabaya. Na ukulimleta saa ngapi? Na ulimleta lini? Ije yote. Huko kwenye tunaenda ndio makao. Wako wengi ama ni yeye peke yake? Sahi kwa sahi ni yeye peke yake. Kwa sababu ni yeye nilishika mwisho. Hata ukituambia wako wengi hatutakufinya. Najua saa zingine unafikiria unasema una wapi wengine ulisema wako wengi. Acha tuende atuonyeshe kwenye Mr. Maka yako. Tutafurahi sana. Yes. Ndio. Yeah. Takaileteka sawa. Mmea kitu za mesa. Hii umesema ni wapi? Nyorosha, enda tu Nyorosha. Hadi pale utakapoona njia mbili. Moja imeelekea kulia, nyingine kushoto. Njiana ya kulia. Sasa huyu jamaa alijiona jasiri. Lakini nilimweza kumshika. Nilijitumia Mr. Lawyer. Yes. Bado mmepumzika hapo na Mr. Chief. Yeah, tunasikia huyu. Hadi mkijiona jasiri nitaweza fanya tu vile nilimfanyia. Nilijifanya mende. Nikaenda kwa nyumba yake. Sasa akajifanya anaua. Unatupea uoga ama ni nini? Si wewe ulikuwa unataka pesa? Si ati nauzie uoga. Ukijaribu tu atikunigeuka hivi. Mnakipata. Nia tena wapatia tu siku ngapi? Siku mbili. Ya kukula chakula ambayo mwanadamu anakula. Na ukinipea siku mbili si mimi pia nakutafuta na kukata. Siku mbili si ni mingi sana. Utanitafutaje? Kwanza ni wewe unaniona hapa sasa hivi utaniona masaa mengine. Masaa mengine utanipata mimi ni mende. Masaa mengine kunguni. Uliza huyu. Huyu ana sijaona ndio maana nasema. Mwambie kuelezea kidogo. Mwambie ndio huyu. Mwambie kuguzie vitu ambavyo alikuwa anajionea kwake. Nani? Si wewe, si mweleze. Mara naingia kama kunguni. Mara umbu. Ukienda kuniua napotea. Sasa hizi makunguni zinasumbua kwa nyumba zinakuwa za waganga. Hiyo ni mambo yetu. Na mbona mnatumianga kunguni? Sasa si unajua hizo ni vitu ambavyo mwanadamu amechukia na apendi kuziona. Kunguni na mende. Sasa kunguni inaleta shida nini kwa nyumba? Sasa unajua kunguni ni aibu. Hiyo ni maskini, yani waibu. Oh, ndio mnapenda diwilete ya aibu? Ndiyo hiyo sasa. Masa ingine tunatokea kama mende. Nimesikia, nimesikia. Kama mende. Wakati uko na mgeni, mende inatokea hapo. Inaingia kwa chai ya mgeni. Ama panya. Hata mtu akiomba bada inaingia tu? Si inaingia. Utamfanyia. Nisibora imejificha kidogo alafu inarudi. We. Usikuwa na shaka, usikuwa
Ukiamini nini? Umesema tuende aje vingine? Ingilia sasa upande wako wa kujia. Alright. Kwani natupeleka kwa kichaka? Ako kwa kichaka kawaida. Oh, nyinyi ni watu wa vichaka nyinyi. Kwa mahali pangu pa kazi. Na mbona nyinyi hamwezi tajirika, waganga wote wao hana gari? Nini baya? Hatuna haja ya kutajirika. Gari ya nini? Ukipata tuseme kama wewe, ukipata pesa watasema ni uganga. Ukikosa umaskini. Mbona sasa ni kwa tajiri? Ah, mimi acha niteze wapi. Vile mnaguzanga pesa mingi. Kwani mnapelekanga wapi? Unajua pia kuna watu ambao pia sisi tunawapatia. Kuna madabau utu ufanya. Mbaya, but sisi tunajua Mungu anaweza. Kweli. Kwako. Kwangu iwezekani. Mungu hawezi kwangu. Mimi naamini uganga na ushetani. Wewe. Niambia Mungu anaweza, Mungu hawezi kwangu. Labda kwako. Na kwa hii elia yangu umeua wangapi? Ah, wengi sana. Hadi ule mtoto wa mwenye mlisikia haya alipatikana kama amekufa. Ni mimi. Kuna mtu mwingine. Alizaliwa na akakufa hapo hapo. Wala kubahatisha. Haina ubaya. Wala tu tuone huyo na tujue ukweli. Ndio upande wako wa kushoto. Mimi ndio babu. Babu ambaye amesumbua kijiji ndio huyo. Umempata. Okay. Kwa hiyo familia hii hakuna mwenye anaenda kanisani. Familia gani? Ya kwenu. Ushaisikia mganga ako na familia? Familia ndio kitu ya kwanza tunafanya, tunamaliza. Wewe. Ugonu wapi tunaperekwa? Mbesema tuende tu straight. Nyorosha. Adio mpale, nitakwambia uingie. Huko tunakaanishanga na wanyama. Nazaka hivi uone fisi usistuke. Nazaka hivi uone mara swara ama simba. Uwe. Amuone pepo tu imetokea. Uwe. Ukistuke inakumaliza. Ni nzuri mmeamua kuifanya in a local way. Mganga sugu. Let's take it that way. Na pia kama nyinyi mnanijaribu. Mkuu, mjue chuma yenyewe iko kwa moto. Kuzuri sasa nyinyi nimeona sura zenu nimeangalia vizuri. Yes. Tutakujia moja kwa moja. Okay. Kwa hivyo leo usiku ukiona mbu kwako ama panya, usikue na wasiwasi, mimi ningekuja kumaliza boma. Nitokiwa muwe nini? Nguvu ya kura toa wapi? Hadi huyo Mark. Nilikuwa nimejikaribisha kwake ili anigonge. Ukinigonga unachanganikiwa. Unakuwa wazimu. Naanza kutoka. Kutoka kama umenibeba hivi. Sasa ni mimi nakuelekeza kwenye tunaenda. Ukiwa wazimu. Okay. Tuende tu. Safari imekuwa ndefu lakini tutafika. Unajua kuna pahali naweza pata damu kidogo nikunywe. Niko kiu. Nahitaji damu. Utapata. Unahitaji damu? Unahitaji damu kidogo, niko kiu. Babu.
babu. Babu? Mi ndio babu. Okay. We? Na mkoa gapi nyumbani? Mbani kivipi? Hapa mkoa gaga wagapi? Mrecho wagapi? Aliacha babu yako akiwa. Sasa babu yangu ni mimi aliachia ntawale. Hakuna mwingine? Hakuna mwingine. Labda sasa nilete mwingine. Sasa kijana yako ndiye atakuridhi? Sasa kijana yangu ndiye atanirithi. Tamwachia ujasiri wote. Okay. Kuendeleza uganga. Kama vile uliwachiwa? Kama vile niliachiwa. Wewe ulikuwa kijana wa kwanza? Ndio, nilikuwa kijana wa mzee. Kijana make kwa mstitu gani? Siko na body ndao fikisha hadi penye yako. Mambo ni aste aste. Bora pesa mnazo, mambo ingine itakuwa shwari. Mimi kituonyesha kijana make. Najaribu kuimagine huyo kijana pale yuko sahihi. Nafikiria ana feel. Sana anakula nyasi vizuri kama ng'ombe. Unaona vile ng'ombe anakula nyasi? Yes. Akifurahia. Alafu ikifika masaa ya usiku anaanza kurudisha kwa mtu ama akitafuna. Okay. Hiyo ndio maisha anapitia kwenye yako. Si mbaya. Acha tuende. Mimi niseme tunaenda kukuokoa upate pesa zako. Hiyo tu. Mambo ya Mark si sana kwa sababu hata ukimwacha akue hivyo siku moja atakufa na hiyo itaisha. So wewe ndio tunataka upate pesa. Jambo la maana. Na usizoe kufanya hivyo sisi kama serikali. Ukikata na deni yangu mimi lazima nakupe adhibu. Yaani nyika kwa uamini wenyu, mnaamini Mungu anapeana anachapa kiboko. Pia sasa sisi tunawachapa kiboko. It's very bad. So huku ni wapi ananitulipeleta walai? Huku ni wapi? Pia huku, pia sisi tunawachapa kiboko. Vya Mungu, nyinyi mnaamini Mungu anapiga mtu kiboko. Pia sisi tunawapiga kiboko. Kwa hivyo ukikula cha mganga ulipio tu hapa hapa. Kuna binguni, hapa hapa duniani. Ukule leo, uko wazimu kesho. Na kupianga siku moja. Moja kufurahia pesa za uganga. Babu. Mababu. Pia nyinyi mkitaka mambo yenu ikuwe sawa sawa, mnatafuta. Siwezi kataa. Ukitaka cheo, unatafuta. Unajua mambo kwa mababu. Unaongea hivyo kwa serikali? Si pia nyinyi pia kwa serikali wanatafuta. Mbona sasa niwaogope nyinyi? Okay. Kama wenye kwa serikali pia wanatafuta, haja gani niwaogope? Fike huko tufanye agreement. Agreement na hope tumemaliza. Mr. Roya. Yes. Tungoja pesa sasa. Fika hapo tuone Mark. Yeah. Tukishamuona. Yeah. Tupea agreement. Tupea ni sign ya mwisho. Tuachane. Ili huyu naona anaongea mingi. Kama akonja aende apate pesa. Kama amelala nje sana.
Lale bwana. Lale. Babu. Lale. Sawa sawa mimi. Mganga sio jini, usiwe sana wewe ni mganga. Mimi niko sawa sawa. Nasema naabudu, naabudu, naabudu. Naabudu. Haina shida. Hapo je sawa penye tunaenda. Mesema ni wapi? Siabudu mpaka tupotee bwa. Sawa mtu bona na anabii. Babu. Mpaka wapi? Twende. Fuata njia. Mesema ni kwenda hadi wapi? Ngia na mkono wako wa kulia. Eh? Na mkono wako wa kulia. Kwani umeturudisha kwenye tulikuwa ile siku? Ngia na mkono wako. The fuck. Ama ni wapi director tulikuwa? Ni na huku, hii barabara. Si ni hii barabara tu. This road, remember this road. Si ni hiji. Hapa si ndo ofisa Kevin alikubeba. So ni kumaanisha umeturudisha tu kwenye, kwenye unaishingi? Iko kwenye msitu. Kisha tumalize raka watu wanataka lazima niamalize hii kazi kwanza. Na usitupeleke huko na ikue mchezo tafadhali. Tuende aje? Pita inja. Gani? Ii. Teremke. Sasa huko ni wapi director man? Where is this area? Ngena mkono wako kulia. This is the same place we have. Mpaka stima unaona venye wanaroga wanaaguza stima. Umeona? Unasahau hadi nguo hapo. Hiyo vile iko chini. Apata roli itakuja na ipite na. Hapa. Hapa kila kitu iko ganga iko mbaya mbaya. Hii. Ni maneno gani hii sasa hii? Umesema tuende mpaka wapi? Mka hadi huko. Wapi? Chini. Chini wapi? Pale kwenye hilo gari linatokea pale.
Naweza kuegesha hapo gari. Mm. Sababu huko ni maneno gani hii sasa hii? Hii ni maneno gani? Ani gari yangu man inaenda kwa wara. Suali. Sikia. Paka unaroga gari. Isiingie. Mr. Ruya. Yes. Ujamu unajua niliona nyumba yake ni ile iko pale. Ndiyo ile nyumba. Ile unaona pale. Wa. Hmm? Nyumba la kifahari. Mm. Nyumba la pesa. Mbona mwezi jenga nyumba mzuri? Ah, ile nyumba ni ya kifahari. Nyumba la milioni. Hii ndio kifahari kwa waganga hii. Ah, nyumba la kifahari. Ambapo hadi wakikutafuta anaona mashida unapitia, lakini upitie mashida. Mr. Roya. Yes. Thank you for the agreement. Yes. Yes. Mungu anaweza. Na tutafika vizuri. Na tumalize hiyo kazi. We? Anaona hii gari kwenye hata hata hata. Naingianga. Hmm? Yako ungekubali igie huko kweli? Hapana. Hmm? Hapana. Ama kama mganga anaenda kunigawia hiyo pesa yake. Kama nigawi. Mr. Chief. Yes. Hii bado ni area yako ama hii? Area ni area yangu hii. Eh, so huko ndio ulikuwa unasema wanakujanga sana. Eh, hapa ndio walikuwa wanafutia bagi pale kabla akue mganga. Eh. Babu. So unamjua toka utotoni? Baka utotoni. Hapa haiwezi pita. Na amesaidia watu wengi. Hapa haiwezi pita. Nakataa. Tutafika hapa. Acha tuiache hapa. Sijui kama itaporo. Director, mm-hmm. What's your concern? Uh-huh. We? Can just leave it. Hmm? Or leave it your side on that side. And her. So you come and I zapata mtu watu angalilie. Oh my God. Have my car. Sipata imetolewa kitu. But I don't think kuna msatanza kuja gari hapa sasa. Hmm? Huko ni Kangoki mji ya Fisi. Mji wa Fisi. Huko Fisi ni mingi. Hmm. Kuna wizi huku, chief. Hapana. Please acha gari hapa nipate aina side mirror. Hmm? Sina pesa bana, nimesota. Tunaenda msitu gani? Sasa unajua sijui ni wapi? Umganga ndo anatupeleka. Umganga ndiye anatupeleka. Hmm? Wewe, ni wapi? Jua pasta. Jua bwana lawyer. Yes. Umebeba kitabu yako ya agreement. Lazima. Yo usiache. Lazima. Agojea kitabu ya agreement. Fungua. Nishafungua. Finya hiyo button. Wacha tu nichukue bag yote. Mm. Kwa sababu. Yes. Hmm.
hata hapa tungeweka mawe mawe ningepita. Yes. We, najionea dhabahu ya waganga ni kali. Unaona? Eh. Wanatesa watu sana sana sana. Acha ni niweke hii vizuri. We. Si useme bwana. Kitu ambayo mungeongea iishe, mefanya. We? Kuni wapi sasa huko? Mstuni ndani ndani. Hmm? We? Ni safari ndefu sana. Atufiki. Chifu mwaifu itambia huku. We. Sio tumeingia territory za waganga. Waganga kabisa. Hmm? Waganga kabisa. Mganga. Yes. Yes. What is this now? What is this? Sawa. We? Huku nitapita kweli? Si hapa ndio tulikuwa tumemtoa last time. So unikumaanisha tuliacha ndugu yetu hapa? Mr. Roya? Yes. My brother, after simi yake tulipata hapa. Okay. Now you see this is my area also. Eh. And hapa di watu wanafugiaga bangi. Oh, ini area kuvuta bangi. Tumeshika watu wengi area hii. Mhm. Vijana wengi wamefika kitu hapa. Mhm. Eh. Hii area iko vizuri bila. Mhm. Sasa huko ni wapi sasa? Wa? Unavuka hiyo mto. Yeni. Mnifuate. Director. Yes. Na unaenda ukimulika mulika huko. Ebu angalie kwa hii simo. Kama anaweza kuwa hapo. Eh?
si yule. Ule. Ebu murika pale. Ha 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 ha. Kama unataka pesa, utupereke. Na kama utaki, endelea kupoteza tu wakati hapa. We. Lakini sasa si tulikuwa tumeapa kiapo, Mr. Roya. Yes. Mtu sinafaa kwanza tumpige vita. Eh, hii. Eh, si ni kiapo tulikuwa tumeapa. Yeah. Kwa nini anatupeleka wapi na huko? Hii. Anatupeleka wapi na huko? Yeah? Na huko anatupeleka wapi? Sijui kama anajua penye anaenda. Anijaribu pale haipitiki. Ah. Hmm. Mr. Chief wa area. Huko ni wapi tunapelekwa? Hmm? Wah. Mtu anafaa pewa discipline. Yeah. Wa. We? We? We unatupeleka wapi? Yeah? Mr. Pastor. Yes. Mtu siya natupeleka pahali papa ya mani. Uyu. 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 Ai. Uwana hepa uyu. Uyu. Leta kuja. Ni kuvuka. Kuvuka. Hii, hapa nitaweza kuvuka kweli. Pasta, pasta, pasta. Hey! Wewe? Mmeshindwa kuvuka. Kidogo tu pasta. Ah, nani? Mbona jina pasta? Now. Come here. Come, come. Come. Hapa ni nzuri. Hapa kujump ni haraka. Acha nirukie hapo. Weka simu kwa mfuko. Chief. Weka simu kwa mfuko. Ngoja, ngoja. Okay. We. Ungekuja na hapa. Hapa iko juu. Ukishuka na kushika. Kuja hapa, ah, kuja tu. Sitatevu. Eh. Sawa. Shika tu chuka. Chief, usiogope. Chief, unaogopa bana. Naona kama itaingia kwa hapa. Hapana, kuja na hapa ndio nzuri, huku ndio utaingia. Hapa nitakushika. Hapo. Hapo. Unaona hapa, kanyaga tu hapa. 1 2 3. Si huyo mtu amehepa bana. Kuja tu, utaingia. Leta mkono.
Yeah. Chief anaogopa. Mbona unaogopa? Chief, hiyo ndio mbaya sana. Hiyo sasa ndio utaingia. Unaona pale? Utaruka hata si mbali. Yo. Chief. Chief. Usijali. Ni kama ukujangi huku sana. Chief, chief amenyosha na maji kabisa. Unaona? Kumbe chief alikuwa guze maji. Chief amegonga maji ameniosha. Miaka ya chief imeenda enda si kama yetu. Sio kama hivi. Chief alikuwa na kafili. Uoga. Uoga. We, tupeleka wapi? Hii simu yako ni kesi na jina za pigo. Anasema tufanya nini? Tuzime simu. Wewe unasema tuzime simu? Mr. Oya, unajionea? Mike ni uko nani? Naona yeye kwa mfuko ba. Nilikuwa najirusha kwa maji. So kwanza lazima nitoe. Watu wanataka kujionea everything na kusikiza kila kitu inaendelea huko. Nilikuwa nafikiria kwa hiyo maji ingeingia. Ingekuwa sara kwa ofisi. Hii area ni yako ama hii area iko saidi? Hii area iko saidi. Kutoka kwa mto, hiyo ndio yako. Oh, hii ndio yako. Hii ni ya chief anaitwa nani? Hii ni chief anaitwa Magenge. Sasa tukiripoti akuwa anajua tuko tuko huko. Hapo unajua utafuatilia. Hii ni hii. Kwa mpaka hapo na chini nitamweleza. Tumefika. Tungebeba hata tungebeba kambao ya kuweka na unapita. Nyamaze. Aya. Sidia ule. Sidia ule. Ai. Wewe. Mark. Thank you.